Hodi Pwani! Hodi Pwani! Leo tumeingia mkoa wa Pwani. Nishukuru sana uongozi wa mkoa na wilaya zote za Pwani kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kibaha oye! Lengo letu ni kuona asilimia kubwa ya mizigo inayopita bandari ya Dar es Salaam inaletwa moja kwa moja pale Kwala kwa reli, na kisha magari mengi ya mizigo yaishie hapo ambayo atachukua au kushusha mizigo. Mradi mwingine wa kimkakati katika mkoa wa Pwani ni bandari ya Bagamoyo, mradi ambao umesubiriwa kwa muda mrefu, lakini mkitupa ridhaa mbele tunakoendelea, tunakwenda kuijenga bandari ya Bagamoyo katika eneo la Mbegani. Bandari hii itakuwa na gati za kisasa na ndefu ambazo zitakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi ya bandari ya Dar es Salaam. Bandari hii pia itaunganishwa kwa reli ya SGR kwa kipande cha kilomita 100 kutoka bandari kavu ya Kwala hadi huko bandari ya Bagamoyo. Sasa kuna uzalishaji mkubwa unaotufanya tujitegemee kwenye bidhaa muhimu za ujenzi. Sasa tunajitegemea kwenye uzalishaji wa vioo kule Mkuranga, lakini marumaru, saruji, mabati ya rangi au wengine wanaita mabati ya msouth, yote yanazalishwa ndani ya nchi. Na haya ni machache tu kati ya mengi yanayoifanya nchi ianze kujitegemea. Kutokana na kasi kubwa ya ukuaji wa viwanda na kutofifisha ufanisi wa uzalishaji ndani ya viwanda hivyo, tumeamua kujenga vituo vya kupoza umeme pale Msufini Mkuranga kwa gharama shilingi bilioni 388,360,000,000, na kengine pale Zegereni Kibaha kwa shilingi bilioni 54.73, na Zinga Bagamoyo kwa gharama takriban shilingi 120 bilioni. Umeme huu utakuwa na uhakika na kufanya mkoa wa Pwani kutokuwa na upungufu wa umeme na kufanya viwanda vizalishe muda wote. Ndugu zangu wanapwani, miongoni mwa ahadi zetu kwenye ilani ni kuchukua hatua kupunguza gharama za vifaa vya ujenzi nchini ili kuwezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kuweza kujenga nyumba bora na za kisasa na kwa gharama nafuu. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema yote yaliyofanyika na tutakayoyafanya, sioni sababu mwanapwani yoyote asiwe na furaha na hamu ya kukichagua Chama cha Mapinduzi.